Unaikumbuka ajali ya mwaka 1996, ajali ya MV Bukoba. Sasa katika ajali hiyo kulikuwa na mtoto mwenye umri wa miaka 4. Sasa hivi ameoa na ana watoto. Kwa majina naitwa Samuel MV Bukoba. Ni manusura katika ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5. Tulipata ajali majira ya saa 8 za usiku. Nikiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4. Nilipoteza wazazi wangu wote wawili. Baba na mama wote walifariki, na mpaka leo sijawahi kufanikiwa kupata ndugu zangu. Ni mwaka wa 30 tunatimiza tangu MV Bukoba itokee. Unaitwa Samuel kutoka kule Bukoba. Jamani, watu wa miaka hiyo ya 1996, kama mnamkumbuka mtoto Samueli, alikuwa na umri wa miaka 4. Ulikuwa unatoka Bukoba unaenda Mwanza. Mwanza mlikuwa mnaenda kufanya nini? Mwanza ilikuwa inasemekana wazazi wangu walikuwa kufanya biashara, na Mwanza palikuwa ni nyumbani. Hongera sana, sasa hivi umeweza kurudi katika hali yako ya kawaida na una familia. Watoto wako wapi? Watoto wanaishi nao Arusha. Nimefanikiwa kupata watoto 3 na mke mmoja. Baada ya ajali, serikali ilikusaidia kupata shule? Ndio, kuna baadhi ya vitu ambavyo walinisaidia. Nilisikia story pia ulipata kukutana na mama mmoja alitaka kukusaidia, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Ilikuwaje? Yule mama sijajua lengo lake lilikuwa ni nini, lakini ni mtu ambaye kama ni mtu alilipa tiketi ya ndege kunitoa Mbeya kunileta Arusha, na yeye akatoka Uingereza kuja huku. Sikujua lengo lake lilikuwa ni nini, kama ilikuwa ni kunisaidia au kuna kitu alikuwa anataka kwangu, sijajua. Kitu gani unakikumbuka? Maybe sauti za watu au ilikuwaje? Baba alivyoona ajali ilitokea, yeye alifanya kitu gani? Baba baada ya ajali kutokea, baba sikumuona mpaka mauti ilivyomchukua, lakini nikawa nimebaki na mama yangu nikisikia tu vilio vya watu wakiomba msaada, lakini hawakupata msaada kwa wakati huo. Watu wengi walikufa. Huenda uokozi ungekuwa unaendelea, ama watu waliopata ajali wangepewa muda, kuna watu wangeamka, kwa sababu historia yako ni kwamba uliokolewa na mkungu wa ndizi. Lakini kuna kitu kilikuamsha. Waokoaji walivyofika nikuta nimeshapoteza fahamu, akajua nimekufa, akajua ni maiti. Ndio akanichomoa kwenye ule mkungu wa ndizi na kunitupia kwenye mtumbwi, ambao ule mtumbwi ulikuwa mkubwa zaidi ya maiti 40. Mimi akanihesabu maiti 40 na ni maiti 20. Mimi akanihesabu maiti 21. Unaona? Kwa hiyo baada ya kunitupia kule, kuna zile makasi kachoma sehemu ya sikio. Baada ya kunichoma ndio fahamu zikawa zimerudi, nikaanza kulia. Ina maana nisingechoma nile na makasia, hata mimi ningezikwa nikamzika.